na wabunge wenzangu wote. Sisi tumeamua na wabunge muende mueleze watu wetu kila mahali na hata chiefs, assistant chiefs, kwamba mahindi sasa inauzwa 150 kwa korogoro, sio shilingi 40 ama 80. Nataka hao watu wafaidike. Na nyinyi mtu akikuja kununua mahindi na lori mwambie 150. Hii barabara mlikuwa mnalia nimeilima. Mimi nimeilima kuanzia huko paka pale. Nimeilima ingine pale kuanzia hapo na mwela kuenda Mnyang'anyi. Na hii nimelima paka na Mtoholo.